Nipenda sana haya majani na haya samaki. Haya samaki wanapatikana wapi? Kule juu kwa Top Manyota. No. Yaani yule baba anajitahidi kuweka mboga mzuri za kila aina. Kwetu samaki kama hamna. Basi yani mzigo ndio umeshuka jana. Samaki wazuri, yani ukienda hapo una nani kabisa, unachagua. Samaki wazuri sana. Huyu jamani anauza vitu bora sana. Ndio hivyo tunamtegemea hapa kijijini. Ndio. Asante sana kwa chakula. Asante kwa kushukuru. Asante sana, ubarikiwe sana. Amina. Karen, asante sana kwa maandalizi. Ubarikiwe sana. Karibu. Asante. Mbona sijawahi kukuona hapa unafika? Ni kweli. Nikuja kwa sababu maalum. Natakiwa kuna maongezi mawili matatu tukiwa naongea na wewe. Tukiwa wawili. Kwa hiyo na ujumbe kidogo kufikishia. Karen, naomba chukua chakula nenda kamalizie kule tupishe. Sasa kwa sababu haya mambo yenyewe ni ya kimungu, naomba kabla hatujaanza mazungumzo tumkaribishe Roho Mtakatifu katika maongezi yetu ya kisala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Baba, asante kwa ajili ya mazungumzo haya. Nakushukuru kwa sababu wewe u mwema, si mwepesi wa hasira, bali ni mwingi wa rehema. Nakuomba katika mazungumzo haya ingia ndani ya roho zetu ili kile nitachokinena basi kiwe cha baraka na cha neema. Asante Baba, nakabidhi mazungumzo haya mikononi mwako. Nasema asante Yesu. Amen. Mama. Ujio wangu mimi hapa kuna siku niko pale nyumbani kapata ujumbe pale kutoka kwa mwanao Karen. Alikuja akanielezea mambo mawili, alieleza mambo mengi lakini niliyakamatia mawili ya muhimu au ni ya msingi, na akaniomba nije kuongea na wewe. Kwa hiyo na mimi kwa sababu ni jukumu langu hilo, na hata vitabu vya Mungu vyaniruhusu kwamba heri wapatanishi, maana hao watauona ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo yeye alikuja pale kwa mambo mawili. Jambo la kwanza akasema hapa nyumbani hamkaikai vizuri kati ya wewe na mume wako. Jambo la pili, anaona yeye kuna usaliti ambao unafanyika ndani ya nyumba hii. Kwa hiyo anahisi kama shetani anazingira katika nyumba hii. Kwa hiyo akaona aje kule kwa mtu wa kanisa ili kwa yeye akaona kwamba inaweza kasaidia. Kwa hiyo nimekuja sio kama kufungua kesi, hapana, na sio kwa ajili ya kumshtakia kwa ubaya yule Karen aliyokuja kule, hapana, bali nimekuja tu ili kama kutakuwa na mabadiliko na nini basi yaanzia hapo hapo. Baba wewe umesema nini? Usaliti? Hapana, sio kwa hivyo, bali yule aliyokuja kunipa ujumbe Karen, yeye ndio ameona maono hayo kwamba kuna dalili za usaliti na kuna dalili za wewe na mumeo kutokukaa vizuri huko ndani. Hivi wewe na huo utu uzima wako, huyo Karen ambaye unamzungumzia yule anajua maana usaliti? Wapo siwezi kutambua. Mungu aliumba upendo, tupendane na kusaidiana na sio maumivu. Mbonde, samahani kwanza kidogo. Nakuomba kama
Vipi ndugu yangu? Fresh vipi? Safi kwema. Kama kawaida. Safi. Mbona dim sana tuonani? Mimi nipo. Upo. Unajua mazingira. Kama wiki iliyopita hivi nimekuja hapa nikaambia umesafiri. Simu zangu haushiki. Mara upatikani. Shida nini? Unajua kweli nilikoenda mazingira yalikuwa sio rafiki. Ila kushukuru Mungu nimerudi. Sawa. Kuna kiasi cha pesa nilikupa. Ikiwa kwenye bahasha. Wapelekea wale jamaa wananidai. Umefikisha? Pesa? Yeah. Pesa gani hiyo mzee? Pesa mzee, ujifanye ufahamu. Pesa ipi hiyo? Mbonde. Wale jamaa wanafanya na biashara haramu sana. Hawana masiala kwenye pesa. Na pesa ni kupatia kwenye bahasha 200,000 ili wapelekee jamaa wananidai. Pesa hawajapata, wamenipigia simu mara mwisho leo. Pesa hujapelekea. Vipi ndugu yangu? Utambua, lakini yeye ndo alikuja. Sasa sijui alifundishwa na nani. Yaani mguu mosi mguu pili, yaani nimeukaribisha vizuri, umekula na chakula changu nikajua pengine una kitu cha kuniambia kizuri. Umeambiwa sijui kuna usaliti unafanyika. Mtoto mdogo ajue maana ya usaliti. Kumbe ndo ambao unamfunza ujeuri, sio? Sikia, umekuja nimekupokea vizuri, tena umekula na chakula changu hapa. Nimekujaribu mara moja tu. Yaani mimi nilikuwa nakujaribu tu nikaona umetoka huko na njaa zako. Nimekujaribu mara moja na umepokea umekula. Naona umeshiba inashuka, unataka unichezee sasa. Tafadhali, tusiharibiane siku. Mama unasikia? Msikilize kwanza. Kwanza ulivyoingia baba yetu uliye mbinguni, tunaomba ukasimame. Nilikuwa nakuangalia tu. Usaliti, mtoto mdogo anajua maana usaliti ule. Yaani utoke huko, yaani umepita huko kote uje eti unielekeze. Yeye amekuja mwanao kaniambia mambo ya usaliti. Anajua maana usaliti. Tafadhali nakuheshimu sana. Nilikupokea vizuri kabla hujanichanganya, sijachanganyisha na mimi mambo yangu ya kichwa, naomba uondoke. Hapana mama, mimi naomba unisikilize kwanza. Baba nakuheshimu. Utanielewa. Manake labda kwa upande wako nataka nikakusaidia kidogo. Tena kabla hujanichanganya, yani naomba uondoke kabisa. Mlango ambao umeingilia ndio kutokea. Hapana mama, naomba unisikilize kidogo. Na kuhesabia mwisho 3, tafadhali usinichanganye. 1. Naomba nisikilize. 2, 3, bado upo. Baba nakuheshimu. Usije ukanivuruga. Naomba uondoke kabisa. Yaani naona hujanitambua vizuri. Lakini ukinisikiliza tu kidogo. Naomba uondoke. Yaani sina muda kabisa. Tena na huyo Karen huyo. Wewe na Karen wako. Naomba uondoke. Haraka. Yesu wangu. Tena haraka. Kabla sijakufukuza mwenyewe. Tena huyo Karen wako huyo. Yaani tujielewane na mama yako. Usaliti. Karen. Naomba uje hapa. Hivi wewe unaweza kuniambia usaliti maana yake ni nini? Usaliti ni nini mtu akikuuliza? Yaani unatoka unaenda huko unanisambazia. Haya ndio mwalimu anakuambia hapo, au sijui ni nani anakuambia tolea maana yake. Definition yake unaijua wewe. Haya, kwa hiyo wewe ndio unatoka unaenda huko unanisambazia. Haya, ushaona mimi na baba yako tunagombana humu ndani? Au tushaye kupigana sisi? Hivi wewe unanichukuliaje? Yaani unataka kabisa kunisambazia kwa eti kuna usaliti unafanyika. Hivi ukoje wewe? Hiyo ndio umeitoa wapi? Usaliti unajua maana yake? Tena toka hila. Wewe nitakuumiza. Naomba uondoke kabisa. Yaani bado upo tu. Usaliti, mtoto mdogo unajua maana usaliti wewe? Wewe mmoja wewe. Yaani mtu mzima ovyo kabisa usaliti. Tena wewe mtoto wewe. Yaani una bahati leo mashetani yangu hajatibuka vizuri. Ungenitambua. Kuharibiana siku tu. Mbonde, ukitaka urafiki wetu uendelee, nakupa kesho mwisho saa 12 muda kama huu, pesa huo umepeleka. Leo wamenipigia simu kwa mara ya 3. Wamenipigia wiki zilizopita, nimekuja haupo. Leo wamenipigia tena, wanasema ile pesa hawajaipata.
na unawapelekea wewe mwenyewe. Si tumeelewana? Sawa. Ndo maisha ndo saliti haya. Sararu mapenzi na hisia zinaharibu nyumba za wengine kwa tamaa ya mapenzi. Maisha ni magumu ila sio mbaya, kwa mishe ndogo ndogo nitafika, yani tunapambana hata kuzaa. Tupendane na kusaidiana na sio maumivu. Usaliti unaleta chuki, maana ni dharau. Mama we, mama we, mama we, maisha ya usaliti. Basi tumekuja kwako tujakuja vipi? Unajua shule tunakuja nenda kwa rafiki yangu. Nakuona tazima kitenga na unakuja kucheza na kale na tunatuacha ucheze na sisi pacha. Anawatenga wapi? Wewe utakuja nyumbani kwangu kucheza? Hapana. Lakini amezidi. Sisi kwake basi tunakuja yeye kwetu waje. Mulivyo kama rafiki moto. Bila mtenga hata hadi kutusalimia sisi wenzake sisi kwake tunakuja tumkuti. Nika wapi? Mwanangu unajua mwanangu meda. Mama mwanangu leo alisikuwa kisenge yani. Unajua nashikaje anazungua. Sio mwanangu kinomo mwanangu. Unajua ngumi mwanangu pia taekwondo ile pale taekwondo kumbe da. Ndiona wewe unajua mwanangu anazungua. Sio mambo ya njia nini bro? njia kivipi? Sema. Ozi mwanangu. Oi. Wa vipi hapo? Yeni, kwa kutulia. Kama ninge maskani maseni kwangu vipi bwana? Eshi, sema nini? Umeona kitambo sana. Yesi ningia duka la madawa pale. Ilikuwa na wasaka sana nyinyi kutokana na pigo zenu mlizofanya. Wafuatilia nikajua mmebana chemba hapa. Bro, wanataka mnakanyaga. Unajua mimi mwanangu naumia kwa sababu yako wewe, napitia matatizo yani rafiki yangu halali kwa sababu yako wewe. Poa, kama potea njia ndo utanielewa vizuri. Sema niambie kitu wanangu. Yaani leo nina bonge la surprise. Una surprise gani babu? Nasikia anachongea. Eti ana surprise. Kwa uni kuna surprise mwanangu? Yaani katika maisha kweli. Hiyo surprise mtaiona, hapo ndo mtanielewa. Unajua mimi napitia maisha magumu sasa hizi kupitia wewe. Kumbe. Mbona bado? Wasikie ndo ambaye mmeipiga yenyewe? Yaani bado. Yaani leo ndo mtajua. Askari ya kawaida. Eti kwa uni analeta surprise. Wewe kwa uni unaleta surprise. Ndio utajua kama muuni ana surprise au ana surprise. Wewe muuni anatoa surprise. Kumbe. Wanasikia sana. Wewe usake hii saa. Kwa surprise na wahusu. Kwenye leo vipi? Mpigo zenu bado sana. Umeelewa? Ani maskani. Maskani. Unakuja kwa unafuna tutisha visu ndo nini kwani? Oya. Unaelewa? Oya, tulieni mwanangu. Tulieni. Tulieni mwanangu. Tulieni. Tulia kweli. Tulia kaa chini mwanangu. Tulia mwanangu. Utaelewa, tulia. Kaa chini. Tulia, wewe unaona kawaida. Tulia katika anga hizi. Hapo mimi pigo zangu ninavyokaga kwenye ishu kama hizi hapa. Sitaki mtu atoe kidali. Wewe vipi kwani mbona mnakuwa nyinyi makolo mnachokonta hapa mnajifanya ndo vile tena. Wewe wapole, sikilizeni neno hapa. Ndio mtaelewa leo. Mimi nimekuja hapa sina mambo mengi. Hapa ndo mtatuelewa vizuri. Mkae kwa kutulia ili tuelewane vizuri. Si pigo zetu hatuna kelele. Niwaambie ile siku. Shamba achana nayo. Hayo maneno yako mazuri sana. Mimi ndo naipenda hiyo. Yaani Kama kuna atakuja. Na mkinitaka sasa mtakuja nyumbani. Sawa. Nafika. Yatenga. Mimi watenga. Yatenga. Ila tunajua nimeenda kucheza tena mwenzangu. Yatenga. Sawa kama unatenga.
safari zenu. Anyway, Kama mnakuja tuende mbali. Sasa tutakucheza hapa. Sasa ni ndani kweli. Ndio huko. Ndio ndani. Hapana, nendeni. Bwana mmenona? Hapana. Nishtue kama mnijua. Sawa. Ndogo ndogo nitafika. Yani tunapambana hata kuzaa. Ili mradi siku ziende. Wivu unaleta chuki. Wivu na kutoaminiana. Chuki. Maisha na usaliti. Maisha na usaliti. Maisha na usaliti. Kwani hii sura mnaikumbuka? Kumbuka ndo baba taifa nini wewe, vipi mbona unazungua mchuchu? Oya, mlichokifanya mnakijua. Alafu sitaki tubadilishe hewa katika mazingira. Vipi kwani mbona mnatopokea? Mlichokifanya mnakijua. Si mnaelewa? Yaani katika ile ya kawaida ili papoe maeneo kama haya hapa. Pale pana utulivu, sikilizeni. Mimi sina mambo mengi mwanangu. Wayapanga. Kwa kitendo ambacho nilifanyia siku ya ni kitendo cha unyama sana. Unajua sana? Mimi nimejiuguza sana, nilikuwa na madonda. Nimejiuguza mpaka kufikia leo. Kwa mimi hapa sitaki mambo mengi. Mimi ninachotaka mnipe 600 hapa. Ili mambo yaishie hapa hapa na yapoe nisipeleke mbali. Unajua mimi kama nawajua hivi. Sitaona mna ng'ombe nini wewe? Oya, dakika kwani wewe unaongea nini? Oya nini kwani? Oya, unavyokaga kwenye issue kama hizi hapa. Sitaki mtu atoe kidali. Oya wewe vipi kwani mbona mnakuwa nyinyi mapole mnachokonsa hapa mnajifanya ndo vile tena? Wenu wapole, sikilizeni neno hapa. Katika maisha ya kawaida. Wewe sio unataka hela? Hakika. Oya. Tulia. Sasa hiyo hela. Tulia. Wewe kaa kwa kutulia. Kakaangu kivipi? Mbona nikosea babu? Sasa kaka yako ndio kitendo gani mimi nifanya kakaangu? Sasa ndio nisikilize sasa. Msiniletee uchulo hapa. Dogo. Oya nyinyi. Sisi wazao kuharibu. Afu hii Yanga mliokanyaga mbovu. Si unaelewa? Mimi sitaki nifanye vitendo sana. Wakati mwingine maneno tumalize. Si unaelewa? Mimi sitaki mambo mengi ya kusemaje. Ulichokifanya sisi. Unaona kawaida? Au kwa sababu nimepoa, sijaonyesha makeke yangu. Ile pigo lilikuwa dogo. Basi sikilizeni wanangu. Si unaelewa? Hapo mlipo. Tuondokeni. Twendeni hivi. Yaani katika usalama, mimi napenda hizo pigo. Asionejifanya ng'ombe mbishi kiuno. Endelea kuganda kwenye hiyo benchi. Oya KP. Hapo nataka kuchezesha. Ondoke. Nataka kuchezesha. Dakika 2 mwanangu. Sitaki kuchekesha mwanangu katika anga hii. Wewe nini? Wewe matendo ya ovyo hapo ile. Ondoke baba. Kawaida. Nini sasa? Wewe mwanangu, chekesha mwanangu. Wewe mwanangu baba. Sisi na macho na wewe tofauti. Oya wewe mwanangu. Mimi sinaga masiara nini? Wewe vipi kwani mbona mnashari? Oya chekesha kiuno wewe. Ondokeni babu. Sema nini? Maisha ya usaliti chuki mezaga. Ni visirani tu chuki na tamaa. Unafanya uovu hapo wewe namna kujitetea. Kiuno wewe. Unakwambia kwa Mungu kosa na ndo maisha na usaliti. Haya. Wahenga walisema kila hatua